Usue mwema pa
zote. Kuwa mwema mbele za Bwana, kuwa mwema kwa watu. Biblia sema naye Yesu akakuwa akipendwa na watu na Mungu pia, na pingo ya Mungu ikiwa juu ya maisha yake. Baba, ninakupenda na kuinua siku ya leo. Sitaki kuwa mwema tu kanisani, nataka kuwa mwema mbele wa majeshi, hata kwa jamii na familia yangu, hata kwa watoto wangu na mke wangu Bwana. Nataka kuwa mwema Jehova katika mkoa na katika dunia. Nataka kuwa mzuri Jehova katika nchi yetu ya Kenya na hata nchi ya Kenya. Nataka ushuhuda wangu uwe Kenya na uwe nje, in the name of Jesus. Lebe shaize baa ya kekehe laki kakakaka bigenda lahi posifa hina yenda lebe soti alini ako akimetomi lebi kosega a yambi kosufa haki ya prime lebi kosufa vela tahimika afishi liba ako memori lebe susa mokambi liba. Yes Jesus, yes Lord, yes Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu, nilio wakosea, naomba msamaha kwako. Nilitumia kinywa changu, kuna mtu nilikosea, naomba unisamehe Jehova. Naomba unisamehe kwa matendo yangu Jehova. Kuna mtu nilikosea, naomba unisamehe. Bwana wa majeshi, kukosea, ninaomba unisamehe. Nifanye kuwa mwema Baba, nifanye kuwa mwema mbele zako na mbele ya wanadamu. Nisaidie Bwana, kwa maana una huo uwezo na pia una hizo nguvu, in the name of Jesus. Hebu mwambie Bwana akupatie uwezo wa kukaa na watu wote wajinga na waerevu. Mwambie Bwana, nipe uwezo. Ulinileta duniani, ulinileta kwa hii familia. Ni kweli my brother hana understanding, ni kweli my sister hani understand, ni kweli my mom hani understand, ni kweli wale tunashiriki na wao hawani understand. Lakini naomba unisaidie kukaa na watu wote salama. Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana kusaidie. Maana Biblia inasema ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa haogopi Mungu na haogopi wanadamu pia. Kuna mtu ambaye haogopi watu, mtu ambaye haogopi watu pia haogopi Mungu. Lakini mtu ambaye anamuogopa Mungu anaheshimu watu pia, anakaa na watu vizuri, na neema ya Bwana imekumulukia. Ndio maana unashindwa na kukaa na watu. Wakati tumekaribia Bwana anatupatia akili, anatupatia maarifa, anatupatia uwezo wa kukaa na watu wale wengine. Ni kweli your sister anaweza kuwa hakuunderstand, ni your boss anaweza kuwa hakuunderstand, lakini mwambie Jehova licha ya kuwa yeye ni mkubwa na yeye ni mzito sana, mpe akili na maarifa na ufahamu wa kukaa na yeye. Jiombe. Kuna kitu kiko njiani, jiombe. Kuna baraka iko njiani, jiombe. Huyu mtu ninakwambia amepewa baraka akuletee. Kuna kitu amepewa akupatie. Mwambie Bwana akusaidie, maana itatoka kwake. Kuna mambo ambayo umeomba yatatokana na yeye. Kuna mtu ambaye hefashari heveketea nabibo sotori baba lebi soti ya raika ambaye ambaye ametuunganisha
Mungu anaongea na yeye leo. Kuna mtu Mungu anazungumzia kama ni wewe omba. Wachana na wengine wewe omba. Wachana na wengine wewe mwite Jehova. Nekosti peshemibaha. Rabastaka wanasezia. Wengine ni waume zao, wengine ni dada zao, wengine ni ndugu zao, wengine ni kanisani, kuna mtu wa msikizani, kuna mtu wa muelewani, lakini yuna baraka yako. Ametumwa na Mungu, ndio maana Mungu anakuambia msamehe, ndio maana Mungu anakuambia maliza tofauti na yeye. Esa bashirima, lakitende kerelebo, leka sanzele terelebo, efekia rabasozi. Na wakati walifika kwenye jangwa ili wapate chochote walikuwa inahitaji, Mungu alikuwa anamwambia Moses fanya jambo fulani. Ukaniko wako na mtu ambaye ameitwa na Mungu kwa ajili yako, huo ndio utafanya maisha yako yawe matamu, yawe mazuri na yawe rahisi. Najua leo kuna watu ambao wana struggle, lakini unahitaji tu neno moja kutoka kwa mpako wa mafuta wa Mungu. Na nitakufungulia milango, nitaachilia baraka na maisha yako yatakuwa the same. Madre, lakini inalingana umeugamanika na yule mtu namna gani? Je, unaheshimu madhabahu ambayo hukutetea? Ni nini hicho wewe unatoa kwenye madhabahu ambayo hukutetea? Nini hicho ambacho unamletea Mungu ambaye unena juu ya maisha yako? My friend,
Ni vyema sana pia uangalie kinywa chako kinaongea namna gani juu ya mtumishi wa Mungu haswa anayeitwa mtumishi kwa ajili yako. Maana huyo ndiye amebeba funguo ya gari lako kama unahitaji gari. Hata aliomba miaka mingi, lakini alihitaji tu neno moja kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Eli. Na wakati Eli alichomoka kwenye ofisi, alimwambia Eli na Mungu akutendee kama vile moyo wako umetamani. Na wakati Hana alienda, maombi ambayo alikuwa ameomba 5 years na kuendelea, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamjibu na akaweza kumtendea. Kuna vitu umestruggle nazo kwa miaka mingi. Kuna vitu umetafuta kwa miaka mingi. Unahitajika mwaka huu uwe na connection nzuri na mafuta. Na mwaka huu Mungu hata kupita atakutendea kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Ukiwa umeinua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Jehova, mahali popote ushawaipigana na mafuta, Mungu akusamehe. Kama kuna neno lolote uliloongea kinyume na mafuta, Mungu akusamehe. Maana leo ninaenda kuitamka baraka, na Mungu ananiambia hivi, niwaambie wiki ambayo inakuja, hakuna mtu ambaye anaamini katika haya mafuta ambaye hatakuwa na testimony. Ndio maana Jehova anasema first repent your sin. Kama ushawaiongea kinyume na mafuta ya Bwana, kama ushawaidharau madhabahu, kama utoi fungu lako la kumi, kama utoi sadaka yako ipasavyo, mwambie Bwana, please forgive me today because Jehova called my father. Wako nipate baraka. Ongea na Mungu siku ya leo. Jiunganishe na anointing. Jiunganishe na servant of God. Mbana aipi mimi dhoma ya hata ya kwamba kuna mtu atapona leo, kuna mtu atabarikiwa leo, kuna mtu uchungu utaisha leo, kuna mtu mfita vitaisha leo, kuna mtu atapata promotion leo, kuna mtu atapata pesa kesho. Wiki tunayoingia itakuwa wiki ya miracles, itakuwa wiki ya miujiza. Tesara bababa lateketeremozai lebi. Nausikia Jehova vizuri akiniambia wiki tunayoingia, there is a big doza, atafungulia watu wake, there is a highways, atawapea watu wake majibu. Hebi pashata bayanda na mwambie Bwana, mwambie Bwana, kama kuna kitu chochote kinachoweza kuzuilia ninapoachilia miracle, ninachoachilia baraka, ninapotamka uponyaji usiweze kukufikia, mwambie Bwana akuondolee. Maana this is the day that the Lord has made up. This is the day that the Lord has made up. And you will be chosen to be granted in the name of Jesus. Saida bagangi gagaga zurira kwando wa majeshi suwajui sana, ndi wewe unawajua sana, ndi wewe unawaelewa sana, ndi wewe unajua kutoka kwao, ndi wewe unajua vikundi vyao, ndi wewe unajua mahali wanakutana, ndi wewe unajua vile wanaongea, ndi wewe unajua vile wanafanya, ndi wewe unajua vile wanapoa, ndi wewe unajua vile wanasema. Lakini mchana wa leo naomba visuizi mafuta ambayo umekuweka chini yake. Kama wana wa Israeli hawakumheshimu Musa, hawakesikia vile anasema, hawakefanikiwa. Aliwaambia tufuke, tufuke, tufuke kwenye bahari ya Shamu. Kama wangekatalia hawakefika pande ile nyingine. Walimwamini Joshua wakauona ushindi. Ushindi wakati unaamini mafuta ambayo Mungu ameinua juu yako, utafanikiwa. Maisha huwa rahisi, maisha yanakuwa magumu kwa wale watu waamini mafuta. Kwa maana neno la Bwana liweze likafanya
Ninaomba kuaminika. In the name of Jesus. Bwana wa majeshi, naomba unisaidie. Naomba unisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri. Dakika chache tunaweza tukaketi, tutasimama tena. Dakika chache tunaweza tukaketi, tutasimama tena. Father, I thank you and I praise you. Nataka kujiambia na maneno machache yanayosema ya kwamba ondoa imani yako kwa watu, weka imani yako kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Ben amehubiri kuhusu imani na Mungu amenipatia neno kuhusu imani. Lakini ili imani hii ifanye kazi, lazima uwe connected na wale ambao wanatumiwa na Jehova. Kwa maana Mungu hatakuja mwenyewe kwa ajili ya maisha yako, lakini Mungu atatumia watumishi wake kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana unaonaga ya kwamba wakati mwingine kunakuwa kutofautiana, kunakuwa na kutoelewa, na mtu anafanya kinyume pasipo kujua ya kwamba yule ambaye ameitwa na Mungu, huyo ndiye ambaye amebeba funguo zako za maisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah! Inawezekana katika familia ambayo umetoka, kuna yale mambo yanaweza yakasuilia wewe kufika mahali ambapo moyo wako umetamani. Inawezekana katika kijiji chako kuna wachawi na kuna dhabihu walizotoa ili usije ukafanikiwa katika maisha. Kunawezekana katika maeneo ambayo upo ama unafanyia kazi, una maadui ambao wanapigana na wewe usiku na mchana, usije ukafanikiwa. Kile kitakacho kusaidia kikutoe kwenye laana za kwenu, kikutoe kwenye laana za wachawi na waganga, ni neno la mtumishi wa Bwana. Praise the name of the Lord. The altar, madhabahu ndio itakayo kutetea na ikupiganie vita, ikufanye kuwa mshindi. Praise the name of the Lord. Kuna watu hawajaitwa ili wawe matajiri, ama kuna watu ambao wameitwa lakini nyama zao hazijapewa maisha marefu hapa duniani. Wamehesabiwa miaka michache sana ya kukaa duniani, na wanaweza wakaondoka duniani kwa njia yoyote na kwa haraka iwezekanavyo, lakini neno linalomla mtumishi linaweza likafanya uishi, linaweza likafanya uongezewe miaka. Praise the name of the Lord. For that, my friend, it is very good kushikamana na mtumishi wa Mungu. Jambo lingine, kutokubali kuyeyote ya kutoe kwenye laini, hallelujah, ya mafuta. Kwa sababu kuna watu ambao wametumwa na shetani, hakikisho lao ni wakutenganishe na mafuta. Wanasema utawasikia wakiongea, utawaona wakitenda. Na sasa kuna watu Mungu alikuwa ananiambia kwamba wengine wamechoka na kufanyia Mungu kazi. Kwa hiyo unapopatana na mtu kama yule ambaye amechoka, atakuonyesha sio vizuri kufanya kazi ya Jehova.
Lakini wewe hujaitwa. Bwana asifiwe. Wewe hujaitwa uchoke. Wewe umeitwa ufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio nataka kuongea juu ya hayo mambo machache sana, kwa maana nitaugudha ujumbe lakini nitakuja kumalizia on sana. Kwenye kitabu cha Joshua. Joshua 13:20. Joshua 13. Mstari kwanza, mstari wake wa Bwana asifiwe. Wacha nikuangalie vizuri, naona kama mahali nimekwambia nimeruka kiasi. Amen. Yes, kwa usali hata kama shetani anataka kukorosha, lazima nitaupata. Bwana asifiwe. Nataka kuongea juu ya Yoshua wakati ambao ama Musa wakati ambao on Hesabu. Sorry, sio kitabu cha Joshua, Hesabu ni 13, kitabu cha Hesabu 13. Namsikia Roho wa Bwana anakuja haraka. Ni harifu ama kuniambia 13 na mstari wake wa 30. Asante kwa Bwana. Nasema ya kwamba ni wakati ambao Musa alikuwa amewatuma watu waende wakaipeleleze nchi ya Kana. Wakati walienda kuipeleleza, Biblia inasema ya kwamba aliwatuma watu 12. Na walipoenda wakiwa watu 12, Biblia inasema ya kwamba watu 10 imani yao ikawa imeunganikana. Watu na walipokuja, nasema kwamba Musa alikuwa amegojea sana watoke hiyo nchi. But walipofika kale, alipofika akawaambia watu hivi. Ni that Hesabu, kitabu cha Hesabu ni Numbers. Wale ambao babao kama juu na Kiswahili Numbers for 13 verse number 30. Inasema kwamba kale akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema Natupande mara moja tukaimiliki, maana twaweza kushinda bila shaka. Huyo ni Kale. Na Kale imani yake ilikuwa imesimama wakiwa na mtu ambaye anaitwa nani? Joshua. Walikuwa Joshua na Kale. Praise the name of the Lord. Na Joshua na Kale ndio walitangulia kuongea na kusema vile waliona nchi, na akasema vile watakavyo ipanda hiyo nchi. Na akasema kwamba twende mara moja, kwa maana Mungu alikuwa amesema atawafukuza mataifa 7 ili awapatie wana wa Israeli nchi hiyo. Bwana atukuzwe. Haleluya. Tangu zamani Mungu ni Mungu ambaye ni wawivu, na ni Mungu ambaye anaweza akanyang'anya mwingine ili wewe upate. Bwana atukuzwe. Haleluya. Abie mwenzako gari ni mtunyani. Amen. Mungu anaweza akaitisha huyu ili huyu apate. Praise the name of the Lord. Hawa ni watu Mungu waliokuwa amewaumba na akawapa nchi kazi. Lakini alipoangalia tabia na mienendo yao, akasema no. Hawa nitawanyang'anya nipatie huyu. Bwana atukuzwe. Kuna vitu ambavyo hatuko qualified kupata. Lakini kwa ajili ya kumpendeza Jehova na kwa ajili ya kushikana na madhabahu, madhabahu itanena na lazima tupate. Sema amen. Kale akawaambia twende haraka tukaipate. That one inasema nini? Pale pale watu
waliopanda pamoja naye wakasema hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakaona tena ndio sasa wamerudisha wakasema no, haiwezekani sisi tupande twende tukapigane na hao watu kwa maana hao watu wana nguvu kuliko sisi. Praise the Lord for that too. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliyopeleleza wakasema ila ile nchi tuliyoipata kati yake ilipendelezwa ni nchi inayowala wakaaji wake na watu wake walio oh my God walio waona ndani yake wana wakubwa mno, ni watu wakubwa mno. Dhahiri nasema kwamba kisha huko tuliwaona wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao wanefili, tukajiona nafsi zetu. Hii story mnaielewa vizuri, hata nilipoisoma sana. Bwana apewe sifa. Hawa watu ambao ni kumi walianza kuongea wakasema ya kwamba hapana, ili jambo ambalo kale anasema haliwezekani, lakini kale ndiye alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo alikuwa anaongea akiwa anaona vile ambavyo Mungu amesema itawezekana. Bwana asifiwe. Lakini na watu wakati walitokea wakasema haliwezekani. Leo ninasema nini? Ya kwamba Mungu amenituma nikwambie, ondoa imani yako kwa vikundi. Simama na imani yako mwenyewe. Maana aliyosema Jehova, hata kama kutakuwa na upinzani, kama utasimama lazima litakuja kutimia. Praise the Lord. Kale anaongea anasema ya kwamba iti twende tutaipata. Twende tukapigane maana Mungu amesema. Bwana atukuzwe. Lakini hao wengine wanasema no. Na utuo walikuwa pamoja na walikuwa wengi. Nataka niwaambie siku ya leo. Amen. Hata mtu ambaye anaitwa Freeman alisema kwamba mtu ambaye anahitaji ama anataka kuwa na marafiki wengi ni mtu ambaye anataka kuwa na vita. Ni mtu ambaye anatafuta kukosa amani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa maana unaona even hapa Jesus alikuwa na mitume 12 lakini ni watatu tu alikuwa amekubalisha kujua siri zake. Na ni watatu tu alikuwa anatembea na wao. Na ni watatu tu alienda na wao kwenye mlima ule ambao alienda akageuka sura. Kwa sababu ya nini? Alikuwa anajua wingi wao. Wengine wana imani ya kutosha. Bwana asifiwe. Wengine wana mashaka, wengine hawaamini kana kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kale anakataa imani yake kuunganika na hao wengine. Na anawaambia hapana. Hili jambo Mungu amesema linawezekana. Hao watu wanasema ya kwamba nchi ambayo tumeiona ina watu wakubwa sana, ina watu wanene. Na hao watu sisi tukijiona tulijiona kwao kama zile. Na hata wao wenyewe walituona hivyo. Bwana atukuzwe. Lakini kale anawasikiliza wakiongea, watu wakaanza kulia. Kuanzia 14, chapter number 14, watu wanalia machozi. Watu wanalalamika mbele za Bwana kwa sababu ya maneno ya watu kumi. Ondoa imani yako kwa wale wengine. Amen. Wacha usimtumikie Mungu. Wacha ukuwe wewe ndio umeitwa utumike kwa ajili ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. 14, tulinataka tuende verse 6. 14, 6. Lakini Ben, wacha nikutumie kidogo. Nataka watu kumi waniandikie majina. Mtu andike jina na andike namba. Wewe yule Roho wa Mungu ametusaidia anaandika jina haraka, watu kumi. Jina lake na namba. Haraka haraka ninapoendelea. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba verse number
ambao walikuwa nalia wale watu wakati ambao walikuwa wamehusika hata Musa mtumishi wa Bwana alikuwa amewatuma akavujika moyo. Wakati mwingine sisi kama watumishi wa Mungu tunavutwa moyo na maneno ya vinywa vyetu. Maneno ya vinywa vyetu wakati mwingine yanatufanya tuwe discouraged, yanatufanya tuanguke chini, tushindwe na kusema. Kwa maana hata mtumishi wa Mungu anahitaji mtu wa kumtia moyo. Praise the name of the Lord. Lakini sauti za watu kumi zilikuwa zaidi za watu wawili. Sauti zao zilikuwa juu sana. Lakini sauti ya Caleb na Joshua ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa chini. Ninasema kwa verse 5. Musa wakati alisikia hayo maneno akaanguka chini akaanza kulia. Watu wa Joshua wakaanza kulia kwa sababu ameishiwa na nguvu. Na watu wanalalamika wanasema afadhali turudi Misri. Kuna wakati unafika mtu anaona afadhali duniani. Afadhali kubaksai. Praise the name of the Lord. Na wengine wale wanaongea hivyo ni watu wameamini sana. Kwa hiyo wanakuvunja moyo, wanakudiscourage. Unashindwa hii kazi yote nimefanya hii miaka yote niamini. Kama mtu kama huyu anaweza akaongea maneno ama akafanya kitendo kama hiki. Kwa hiyo unavunjika moyo, unakosa. Yeah. Lakini mtu ambaye anaitwa Caleb bado tunamwona verse 6. Wacha tuone mtu ambaye aliye na imani yake, sio imani ya watu. Musa na Harun, ni Musa na Harun walianguka chini mbele ya kusanyiko la Bwana wa Israeli wakaanza kulia. Lakini Joshua basi tunasema ya kwamba na Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefuna waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi wakalalua nguo zao. Kwa nini wanalalua nguo? Kwa maana wanashindwa. Kwa nini hao watu hawaamini kile Mungu amesema? Hawaamini kile Jehova ameongea. Wapendwa, tulisema kabla ya corona haijakuja, huku na huku na huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu unazunguka. Mnakumbuka? Kuna mtu anakumbuka tukiimba na tukafanya hivyo? Kuna mtu anakumbuka? Ndio maana umekomboa. Na nimesema umekomboa maana tayari corona imeshindwa, imenyimwa ukimwi. Ukiona leo uko kanisani after 4 or 3 months, inua mkono useme imeshindwa. Imani yako imekatalia ndani ya Jehova.
nashukuru Mungu kwa kunibariki na kijana. Praise the name of the Lord. Kila my friend umekochea, usikubali mtu wa kudiscourage. Usikubali mtu wa kuondoe kwenye laini ya imani. Sema jina. Kale alikataa hawa watu wamuondoe kwenye laini ya imani. Watu wana Joshua. Hata kama walikuwa 10. Alisema sitawafuata hawa. Mimi nitasimama kivyangu. Praise the name of the Lord. Na nitaokea kile niliona. Hawa watu walisema, watu kumi walisema ya kwamba hiyo nchi ni nchi ambayo ina wao watu wake, ina watuka watu wale ambao wako kwa hiyo nchi. Kwa hiyo hii ndio nchi mbaya. Watu kumi ndio wanaona. Amen. Bwana asifiwe. Na watu kumi wanaweza wakaongea vibaya. Hallelujah. Hebu geukia mwenzako tu muangalie. Ni vile tu amefunika mdomo. Bwana asifiwe. Huo mdomo unaweza ukaongea mambo mengi sana. Amen. Na nafikiria, ninafikiria kwa kwamba ni nzuri sana vile tumefunika mdomo. Mungu anataka tufunike hivyo, funika. Bwana asifiwe. Mungu anataka tuwe hivyo. Midomo imeongea sana. Midomo inaharibia watu maisha. Na kwa mweka roho huo. Hello. Hata ukicheka sana sioni meno. Hebu chekeni. Yes, yes. Tafadhali watu wakae hivi. Waache mshene. Mambo mengi yasiyo na faida. Maana ukiona mdomo imefungwa, hiyo ni kusema funga mdomo, fikiria kwanza. Amen. Hebu ambia mwenzako, angalia mwenzako, wewe usiongee, lakini anaambiwa hivi umefunga mdomo. Kwanza kabla hujaongea lolote. Praise the name of the Lord. Joshua na Caleb, verse 14. Hesabu Numbers 14, 6 inasema kwamba na Joshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefuna waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi nchi wakalalua kuosha. Basi sele inasema kwamba wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tulio pita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno. Ndaye acha unasikia mtu ambaye aliye na macho yasiyo ya kawaida. Watu wale wengine wanaona haiwezekani. Watu wale wengine wanaona kwamba nchi hiyo ina wana watu wake, lakini Joshua na Caleb waliona ikiwa nchi nzuri na nchi ya ajabu. Praise the name of the Lord. Usione kushindwa in your life, ona ushindi katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Usione corona wala magonjwa mengine wala shida zingine zitakazokuja. My friend, muamini Jehova aliyekulinda kuanzia utotoni atakulinda mpaka wa leo na kuendelea. Na kabla ndoto zako hazijatimia, hakuna mtu atakuondoa duniani. Hakuna ugonjwa utakuondoa duniani. Yesu makombe glory. Haleluya. Ni nchi nzuri. Verse number 8. Huyo ni mtu utari na mwanadamu wa kawaida. Anaongea akiwa amesaidiwa na Mungu wa Mungu. Amen. Akasema kwa Bwana. Wacha tusome kuanzia hapo verse 8. Ikiwa Bwana anafurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Praise the name of the Lord. Wale wengine hawakuona asali na maziwa, waliona vibutu vinene, waliona watu ambao wanaona kama masige, lakini Joshua na wanadamu. Hebu sikia vile walisema verse 9, maana hiyo ni 8 to 9.
wake. Lakini msimwasi Bwana wala msi waogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Oh my God. Wale wengine wanasema ati nchi hiyo inakula watu, lakini karibu wanawaambia sisi ndio tutawakula. Praise the name of the Lord. Macho ya kitofauti, macho yasiyo ya kawaida. Joshua na Caleb wanawaambia watu haiwezekani hawa watu kushinda. Verse 10 inasema ya kwamba okay, usimwasi Bwana kwa kuogopa wale watu. Wakati wote utakuwa na uoga, wakati wote utaanza kuogopa chochote, ujue ya kwamba unamwasi Bwana, unafanya makosa. Bwana asifiwe. Mimi nisikia wengine wakisema ya kwamba tuogope corona, na kama uiogopi utakuja kuiogopa. Nikasema mimi sio miongoni wa waogopao. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya nini? Wakati hii ilikuja, tuliambiwa tusiende mpaka kinyosi, kwanza sisi wanaume. Maana watu wengi upata A kwa vinyosi. Tumenyolewa miaka hiyo yote na tuko sawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wengine imani zao ziliende chini, wakanunua machini zao. Wengine imani zikaenda chini, wakaenda kwa makazi. Wengine wakanunua tule tuwembe kwa kujinyoa. Lakini sisi tuwaenda kwa hizo vinyozi na tuko sawa. Kwa sababu hatujiridhi sisi tuwalindwa na damu ya Yesu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaona ya kwamba huu mtu unaakusha mpaka walio na elimu kukuliko. Wanaochua kuweka usafi kukuliko wameangushwa. Kwa sababu ya nini? Usipomwamini Jehova, usipomwamini Bwana, kumbukeni ya kwamba Bwana asipoulinda mti, waulindao wanafanya kazi ya Mungu. Sanitize, nawa mikono, vaa hiyo barakoa, lakini usimsahau Mungu ya kwamba ndiye kukulinda. Mpe Yesu makofi mazuri. Na wakati wale wengine wanaona kushindwa, wewe ona ushindi. Maana vita sio vyako, vita ni vya Yehova. Praise the name of the Lord. Joshua na Caleb wakasema ya kwamba verse 10, lakini mkutano wote, oh, tulikuwa naye. Inasema ya kwamba lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Kinga iliyokuwa juu yao imeondolewa, naye Bwana yuko pamoja nasi, msiwaogope. Unasikia hawa watu vile wanasema? Bwana waambia kwamba msimwasi Bwana. Wala hata kama mliwaona wakiwa sijaini, ni kama kusema hivi ya kwamba huyu ni simba, lakini wao wanaogopa maana amenyamaza na hajafungua kinywa. But me I know ya kwamba huyu simba ile meno alikuwa nayo ishakolewa, hana meno. Bwana asifiwe. Zamani kuna ubwa ilikuwa inakimbiza watu na ilikuwa kubwa sana. Ni kwamba hapa ikiwa ilikuwa inakimbiza watu wanatoroka sana, ilikuwa inaitwa simba. Na tulikuwa ikiguruma, maana kilikuwa kikubwa kikubwa. Ilikuwa kinasema kutema tu hivyo unasaidiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Wande mwenye hiyo bomba tukajuana, kijana wa hiyo bomba akatuambia, mnajua simba vile inakimbizana? Simba yetu inakuwa haina meno. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulipojua simba haina meno, tulienda tukaistua, na ni kweli ilikimbiza mmoja wetu. Makati ilifikia ikamshika, ikaenda kumuumba, kumbe haina meno, ilimumunya. Unajua kumunya? Praise the name of the Lord. Kutoka hiyo siku ilibidi mwenyewe aifute hiyo ubwa, kwa sababu ya vile tulikuwa tunaisumbua. Tulijua ina meno, ikikukumbua kukibisha hata uende mbio sana, unataka ikushike tu ikumumunye. Praise the name of the Lord. Maana unajua haina meno, lakini wale wanajua ina meno wanakimbia. Shetani na mambo yale unaogopa.
haiwezi lolote maishani mwako. Praise the name of the Lord. Haiwezi lolote in your life. Na ndio maana nasema ya kwamba tuondoke kwa imani za watu, tuingie kwa imani yetu sisi wenyewe. Amen. Karibu na Joshua, alikataa kwenda na imani ya watu. Wapendwa, mimi na wana wa hili jambo kwa sababu nataka ufike kwenye baraka zenu. Maana kuna watu wametumwa na shetani na wengine watu miongoni mwenu watafanya wengine wakose kumpata Mungu na kuzipata baraka za Mungu. Amen. Jua ni nani utakayetegea masikio? Lingine jua ni nani utakayetegea na yeye kama vile Mungu ametuambia. Hiyo ndio utakayorudia. Amen. Jua ni nani utakayeamini katika hii dunia? Kama ni neno la Bwana, na nabii wa Jehova, ama ni maneno ya watu na vituko vya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hapa nimeandikiwa majina. Na majina ambayo nimepewa. Bwana asifiwe. Nataka kuuliza swali kwa Ben. Ben kuje. Mimi nikwambia hawa watu waandike majina. Lakini wameandika majina, wameandika mpaka nani? Nini jina nimesema nini? Watu waandike nini? Lakini watu wameandika majina na mimi kuna mahali nimeandika namba. Hii ndio shida ya watu. Amen. Hii ndio shida ya watu. Ya watu. Na ukizoea kuunganisha na watu, ama kuwapatia masikio yao, yako, watakuletea kile ambacho hello? Majina nimeongea microphone. Ee, watakuwa waniandikie majina. Lakini hakuna ambaye ameacha na. Praise the name of God. Lingine, kwa nini pen? Hili jina mwingine hakuandika hapa lake. Na yeye ni mwalimu by profession. Nasema hivi, si huyu aliandika hapa. Hapa wamebaki, si mwingine aliandika chini. Ama kwa nini wameandika? Kwa hiyo hawa watu ni watu wa kufuatana. Sasa hili ndilo nakwambia, the problem ya watu ni kufuatana. Ni kufuatana. My friend, toka katika yao. Kuwa mtu wa kitofauti. Kuwa kama mkorino katikati ya watu wale wengine. Ni ya kwamba ama kwa hiki kitabu ni ya kwamba Bwana asifiwe. Mtu wa kwanza aliandika majina mawili. Ni mmoja tu ambaye anaitwa John Duta Kali. Hao wengine wote wameandika majina mawili. Kwa hivyo katikati yetu kuna mmoja ambaye hakuwafuata. Kwa huyo mtu mmoja. Praise the name of the Lord. Kwa mtu wa kitofauti, mtu uliye na uamuzi wako. Jambo lingine nilisema kwamba ili kila mtu ameandika laini yake, hivyo ndivyo majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hakuna mtu ambaye jina lake limechanganywa na mwingine. Kila mtu ako na ustari wake. Francis Muirole Tomba. Hata hiyo jina mnaliitaga ya bishop na wote wa Mungu wa juu. Ama mwibaji. Ama uende mbinguni kuniita takwa. Hiyo dhambi ishie wewe. Leta hebu na Lord. Francis Muirole Tomba. Hivyo ndivyo Mungu anavyojua. Kwa hivyo iko anaangalia ile kazi imefanywa. Anaangalia Francis Muirole Tomba amefanya nini. Shida ya hao watu ambao wamefuatana. Bwana asifiwe. Yeye anasema ya kwamba hata nisipofanya huyo mwingine amefanya. Amefanya. Na hiyo ndio shida kubwa.
Amen. Hallelujah. Na naomba wa mama 10 wasimame. Wa mama 10. Kama unahitaji wa mama, wa mama 10. Yeah. Wa mama hao 10. Bwana asifiwe. Hebu wakuje hapa. Lakini wapande na hivi wakiwa barabara. Mweke bila tunaamua na sheria. Moja hapa mwingine hapa ndio mtu pia mwingine hapa alafu ndio hapo wafike tu. Hii madhabahu haina mambo. Nataka kundi haraka, madhabahu zetu zimeisha. Kaa chini, naweza kaa chini. Unakalia kwa sababu kuna hivyo. Ndio nasikia yule mkanga anashujana kwa chachila akisema. Wanavaanga yeye ndio wameiba. Bwana asifiwe. Hawa wa mama 10. Praise the name of the Lord. Ni wa mzee mmoja. Amen. Anaitwa Jesus. Fungeni macho. Bwana asifiwe. Wamama hawa 10 wakiwa mzee mmoja. Na mzee anakaaga kwa nyumba yake. Zamani kuna nyumba zilikuwa zinaitwa Singila. Naitwa Singila. Singila. Wamama walikuwa. Sasa huyu mama namfunge macho vizuri. Wewe tufunga. Sasa walikuwa hawa mama wakipika jioni, huyu mama anasema ya kwamba yeye atapeleka chakula kwa mama huyu amepeleka, amepeleka na huyu anafikiria huyu amepeleka. Bwana asifiwe. Watu kama hivi kazi ni kwa wapi? Where is Calvin? Mwakwaja nitumie sisi kuja hapa kwa kini ya kukua masa. Kuja na hiyo kiti, mweke kiti hapa. Haraka. Kwa mwakwa kukweni macho kukawo, mwere mzeleno. Kwa chana. Kukua la sikuwa. Sana mama, wa mama hawa. Huyu ndiye mzee, yeye hakujaji jikoni. Anapikiwa, anapelekewa. Bwana asifiwe. Lakini sasa watu wanafikiria huyu anasema sitapeleka maana huyu amepeleka. Sitapeleka maana huyu amepeleka. Kwa hiyo wote wakawa wamesema ya kwamba huyu amepeleka na huyu amepeleka. Kile kimefanya ni ile test. Hebu simama uone. Kuwa mwili. Mwili. Na hapo na wake wangapi? Kumi. Kumi. Lakini huyu yeye anafikiria huyu anapeleka chakula. Na huyu naye anafikiria huyu amepeleka chakula. Bwana asifiwe. Sasa Steve kwa akili zake, kati ni Steve. Ugeni macho. Akasema ya kwamba na hapo nitafanya kazi na yeye. Akasema ya kwamba akaita hao mama wote. Alipowaita akawaambia, nimekuwa na njaa kwa sababu hamniletei chakula. Amen. Lakini nawaambia leo, ili mjue yule ninapenda sana, nitakaye mguza alete chakula kwa nyumba ya, na huyo ndio nimependa sana, na asiwahi ambia mwenzake. Praise the Lord. Fungeni macho. Kwa hiyo mzee akaamka. Mzee akaamka. Amen. Yule akaguzwa, huyo ndiye anafaa peleke chakula. Chakula. Na huyo